toa msaada hapa. Na hii mambo niliona kwamba mnasema kwamba Wajaluo wanakufa njaa. Mnapeleka chakula Homa Bay na Siaya. Mimi mwenyewe nilitoka Siaya juzi. Saizi vyakula vinanawiri katika shamba zinatoka, zikaribu takuwa tayari. Ilahali watu wanakuwa katika kaunti yako na mbala njaa. Kwanza, you cannot feed others if you haven't feed yourself. Kwanza, jilisha wewe mwenyewe nyumbani ndiposa utoke nje ulishe wale Kenya wengine. This is not a scorecard. Yenye utatuambia kwamba atio sisi hatuna njia huko. Kwanza sisi tuko na samaki ndani ya maji. Na samaki yetu hataisha. Mvua imenyesha saizi kwa wingi na saizi tumelima. Sisi hatuna shida mbala njia kuna pale. Na kuna msaada ambao tumeitisha pale. For the first time nasikia tunapelekewa chakula, tu watu wanakufa juu ya chakula. Tuko na chakula, mvua imenyesha. Wewe fanya kazi, wacha siasa. Tumekuchagua, mambo ya parara wachana na siasa iliisha. Na ukitaka kurudisha kwa siasa, wacha kuleta vitisho. Sakaja alichaguliwa na wana Nairobians, na majority of the Nairobians is ODM. Ukileta fujo, utaweka Sakaja hapo by force. Hadi amalize miaka zake ngapi? Tano. Na kama unasema kwamba wewe ndio ulisema Sakaja chaguliwe, mbona hamkuchukua women rep? Mbona hamkuchukua senator? Mbona hamkuchukua majority seats in Nairobi County? Kama wewe ulikuwa unajua kwamba wewe ndio uliamuru kwamba achaguliwe. Ya tatu, mimi nataka kuongelea mambo ya masomo yako. Wewe sasa umesema leo, jana ulisema umepewa kazi nyingi ambayo hata una nafasi, unataka uende ujiongeze katika masomo. Ilhali katika baraza lenyu hamtambui mambo ya masomo. Mumefanya wale ambao wamesoma katazo. Masomo imekuwa ni kitu duni aswa hapa Kenya. Masomo umefanya kwamba watu wakisoma wanatembea na karatasi, na wewe sasa uoni maana ya masomo. Sasa ndio unaona maana ya masomo. Sasa mimi nauliza, vijana wetu ambao wamesoma na wana karatasi, na mlituahidi kwamba chini ya siku 100 tayari mtatoa kazi milioni moja. Mimi nauliza, hiyo kazi milioni moja itatoka wapi na wewe unarudi darasa kusoma tena?